Kisha Yesu alinama akaandika mchangani dhambi za umati ule ulojawa na ghadhabu kwa ajili Maria kafumaniwa kwa tendo yule asiye na dhambi ampige mawe wa kwanza. Yapapasa sana moyo wako, waweza dhani wewe msi dhambi ila tu neema. Neema ya Bwana yapapasa sana moyo wako, waweza dhani wewe msi dhambi ila tu neema. Rusha Mawe, kama wewe msi dhambi. Rusha Mawe, kama wewe wewe msi dhambi ila tu neema.